without abuse, without bad language. Wacha tuongee kama watu wazima. Sisi ni watu ambao tuna have sex na tunakamu. Tusiongee ujinga tafadhali. Ya wambona moderator na to drop. Atufai kupeana maoni. Thank you, ni moderator mgani ana drop watu. Sijui ni nani, kitu ya kwanza ni kwa nataka kusema ni hii. Kwa hii platform. Chita kidogo, chita kidogo tu kwanza. Dana, okay. Do you have anything to say? First of all, let me just say it very clearly. Ukipandisha mtu hapa, akue ni mtu mwenye anakuja kucontribute on the issue of Lebanon and the girls. Anything else? Yeah, you know, that is the topic. Yeah. I believe that is what we are talking about. Yeah. Hiyo story ingine. Yeah. Okay. So mwenye anapanda hapa, akuje kuongelelea hiyo. Now, another thing, let me make clear. MC Chris, I don't care what you do on your platform. Let me make that clear to you. Whatever you want to do on your platform, you can do. I don't care about your platform, honestly. What I'm going to tell you, and that's why I'm saying it here, and I'm repeating it again so you get it. Because umekuwa ukisema ati, oh, I'm not in Kenya. I don't understand. Ngoja kwanza. Let me. 1 second. Give me 1 second, guys. It's okay. Hi, Jomba. Guys, ebom tap tap. Give to all your favorite guest hapa. Kuna Big Daddy, kuna Ati Kim, kuna MC Chris, kuna Magda, kuna Achibri, kuna Pure Heart, kuna Official Chicha. Send your love to wherever you feel like. Nani ameunblock? Nani ameunblock huyu hapa? Nani yo? Hii ni account nyingine. Nani ameunblock? Nani ameunblock? Huyo ni rafiki yangu na anaitwa Peter Kioi. Akikuja hapa na akikuja na hizi platform yako. Hizi platform yako. MC kidogo. Jaribu kublock mtu hapa. Nini inaitwa aje? Diana, haja MC kidogo. Haja nini? Haja comment anything negative na hii account. Hiyo account nyingine ndio iko kwa block list. Ako like na two accounts, eh? Okay. Ajaribu kuandika ujinga hapa aone akiingia kwa block immediately. Well, aya, tuendele. Aya, so anyway, this is what I wanted to say because I'm replying to what you said. Hizo story umekuja kusema za chief na nini na everything, those are stories that are not relevant to what I asked you. But I understand why you have to say them because you really have a playbook that you're playing. You need to please your people. That's fine. When somebody has gone abroad, when they're in Lebanon, obviously, the immigration in Kenya, they have the mechanisms of finding people. You don't need to go to a chief or anybody because you don't go to Lebanon with your ID, you travel with your passport. So all your records are there, whether you came in from whatever. Hata ukitoka Mombasa, utoke Nairobi, immigration has the mechanisms of finding out pahali mtu ameenda. So hizo story mingi za chief, za sijui nini, hizo vitu zote, and I'm saying it again, they're irrelevant. And I'm repeating to you again, if you really, really care and you really, really want to do something for the girls and the people in Lebanon, the first stop ingekuwa the Foreign Affairs Office, which obviously you did not go through. Now, umeniambia eti nafaa kuonyesha watu kitu ninafanya. MC Chris, I'm sorry, I'm not in a competition with you. So I don't need to show people what I am doing. So that's one thing you need to understand. So your argument yako, ati nafaa kuonesha watu kitu ninafanya, that does not make sense. I'm not in a competition with you. And that is why you should not look at me questioning you as a place or a thing of jealousy, because that is how you're seeing it. So I'm not in a competition with you, so stop asking me what I'm doing for the girls. That's a defeatist statement. Another thing, umekuwa ukisema uko na platform yako, uko na watu wako. Thank you. Can I talk a host? Oh God. Ngoja amalize. Sorry. I said sorry. Dana, continue. Another thing that I'm making clear so that uelewe, whether you like to hear it or you don't want to hear it, whether you think I'm a person mwenye anakuonea vibaya ama akuonei vibaya, the only reason why you are capitalizing on these issues on saving these girls is because there are loopholes that allow you to get the end goal, which is mchango. That is why.
and you obviously benefit from them. That is why the other day when you were being questioned, when you may letter up your issue and your key, when you may letter, the other day when you're being questioned on a platform about Njoki na Malisafi, you couldn't answer any questions about anything or how you use the money or what you received. It's because you are taking advantage of that loophole and the end goal is mchango. That is what I needed to tell you. Okay. Can I talk? Sorry. Nimesahau kitu kingine. Nani, nimeona nani ametuma request hapa. I wanted to, because I know that the, in fact if you are Lebanon, you see yenye imekuleta hapa. Tulikuwa tunaongelelea usipandishe mti yote hapa. Tulikuwa tumeleleta kitu kingine ndio ilikuwa imekuleta hapa. I think we were talking right about something different before this issue of Lebanon. Hey, it's okay, Diana Rose. Can I talk? Mike kidogo. Kidogo tu, official. Chicha, kidogo tu. Chicha, ngoja kidogo hawa malizane. No. Me, I do event planning and event hosting. And on my knowledge, Diana Rose anafanyanga kazi ya, ya kunini. She's a cleaner at a nursing hospital. And she's been doing a lot. Necessary, no, she have... kitu, I will drop you again because you're one person who does not understand conversation. Nitapandisho, mama. Ndiye, sasa ni kuambie, ukijaribu kukuja na matusi. Nilikuambia ukijaribu kukua bila akili, atutakuwa na conversation. Furahia kazi yako, mama. Furahia kazi yako, mimi MC. Hata we pia furahia kazi yako ya kubaka wanawake. Furahia kazi yako, sulibaka, sulibaka Beatrice Mudoni. Ulibaka Beatrice Mudoni, mlikuwa mmekuja naye. So hata wewe pia naweza nikakwambia ulibaka Beatrice Mudoni na rafiki yake Patricia. Kwa haja ya kubaka mtu yote anataka kubaka. So if you get crude, I can also get crude. Kama nataka kutarazana. Kama unataka na ujinga, mimi pia nitakupatia ujinga. I don't exchange words with women. I exchange words with men. Ujinga nitakupatia hiyo ujinga the way you want it. Try me. Nijaribu. You are a cleaner at a hospital. Nijaribu, rapist. Nijaribu. Sawa mama. Mbakaji, try me. Ukitaka conversation utakuja na heshima. Kama utaki kuwa na heshima nitakuambia vitu unafanyia wanawake hapa. Try me. Nimekuambia ukweli ndio imekuuma, unakuja hapa kusema ati mimi ni cleaner because nimekuambia ukweli. Try me. Aya. Nimeka time and tatoa, but guys, as you tap tap, nataka tukue na follow my account. Ebu pure heart mute. I want us to have a conversation. Nataka kila mtu a respect each other. MC Chris apewe respect yake, Diana apewe respect yake. Can we have that conversation? It all started well. It all started well. So staki mchezo ya staki ku drop mtu yote na staki mtu yote a drop iwe. All I want is all of us to have a conversation, a mature conversation. Cause ningetaka ni tukue na chai, ningeacha mtu kanane. Naweza wapatia platform, I'm so good in that. All of you mnajua that. I'm so good in kuachia watu platform wacharazane. I wanted us to have a conversation as mature people. Why should you drop me? Nitwaji, ebu mute, nimi naongea kwanza. Host, mono ni drop. MC, I'm not the one who dropped you. No, ebu mute kwanza. Unaona, we weren't talking about the jobs that people are doing, nani MC Chris. Tulikuwa tuna have conversation. Ni story ya Lebanon, kama mchango ni kizungumkati, can we clear all that? Tuache kuatakia na sijui wabakaji, sijui makazi, sijui nini. That is so unnecessary. Let's be realistic. Si wote hapa kuna mtoi. Si ni watu wakubwa. Sawa sawa. So nitatoa timer, but kindly. Not talking over each other. Na kama unaweza maliza kuongea, ndio mwingine aongee. That is well and good. Sawa sawa. He? Nyinyi watu? Show end. Live show. Aya, between you and Diana, who was talking? Nipe mic. Diana amedro. Kwanza kabla uonge, ebu MC Chicha onge. Ya, watu taongea sangapi. Wacha Chicha onge kabla Diana. Wacha ni onge. Wacha Chicha onge. Okay. Ningeomba sana. Archie, thank you. Kidogo Chicha onge. Huyo mwenye ananiangusha
ako moderator, hata mimi nifanye moderator nimuangushe. Haya. Okay, mimi ningependa kusema, Mm-hmm. Hii ni platform, aji ile kitu ungefanya wakati unaona watu wawili hawaelewani, ungemtoa moderator na umnyime nguvu ya kuangusha mtu. Because this is so unfair. Mtu akiita mtu mwingine mwizi, kuita mtu mwizi it's worse than kusema kutusi hata mtu. Kuita mtu hata malaya ama kufanya nini. Anasema MC Chris ni mwizi. Let me tell you one thing, na watu wako hapo anaweza niambia. Guys, kama huko Kenya ama huko hiyo Gulf, you may never understand what people are going through. Na hii kitu MC Chris anamuuliza hapa, yeye Diana Rose ajawai, okay, mimi si eti niko na ubaya ama nini, hapana. But Diana Rose ajai come through kusupport mtu yeyote. When mtu kama MC Chris anatumia platform yake na wale viewers yako nao, ana support mtu, then anakamu hapa kumuita mwizi. That's so wrong. Na ana kitu yoyote ya kuonyesha kuwa MC Chris ni mwizi. To make it worse, akilemewa na maswali, yeye anaangusha mtu chini. Ajipri, tungependa utupatie platform ambao tuko na usawa sisi wote. Diana Rose, that's so wrong. Ule msichana mwenye amechukuliwa ametoka pale gari, ujui kama vile watu wanahangaika hapa. Mtu mmoja akiwa hata example ni mafla. Unaona vile na begging watu wamchangia atoke huko, afike hapa. Huyo msichana kutolea kuleta platform, kutumia platform yako, utoe watu pale hivyo wakuja hapa. Ikwangi rahisi ni kujitolea. MC Chris, continue with what you are doing. We'll support you as long as kama utatumia platform yako uokoe watu hata wawili. That's a plus. Thank you so much. Na aji please, utoe hiyo nani, usimpatie power ya kutuangusha ngusha hapa. Thank you teacher, so much. It's yes. Only that maybe you came late. We had a very good conversation. Maybe wame kuja hii late hours, watu wakitukanana ama watu wakigombana. It started so well. And before hata MC Chris akuje, we were not talking about that issue until he came and started the issue. We were talking a totally different thing. Unaona? So it's only that maybe most people were jipenye conversation imetoka. But vile MC Ali taking that direction, because tulikuwa tunaongelea story ya US, it was so okay. Unaona, it was so okay. It was on in order until Diana akiangusha mtu, akuwa anaangusha kwa sababu, and not unless umemtukana. See, they have been with they have been with MC here tangu conversation nianze. Wameanza kudropiana senye wameanza kuitana majina. Unaona? Another issue aji, kama Diana ayuko in good terms na Peter Kioi, that's new problem. Asilete hapa kukukontrol, atufai kupanisha Peter Kioi. This is your platform. You choose what but to do. But wasani kwa mbeki tumoja, as much as it's my platform, you know it will not end well when Peter Kioi and Diana on the same platform. True or false? Ni kama sayo ni chicha, kama ye hawezi kuwa comfortable na Kioi. It's like, for example, I know wewe na Pure Heart amwezi sikizana. It's just common sense. It's either kama antaka kuja juu, I drop you, nilete Pure Heart juu. Or kama uko kwa platform, I drop Pure Heart, u come up and express yourself. Alafu Pure nani, chicha, let me be honest with you. We have a conversation at kona matusi. Unakasa hizi vile umekuja umerequest umepanda. You have been given a platform. True or false? Yeah. Kuna mwingine atakuja hapa chini anze kutukanana. Haja panda hata juu. Anaingia kama ameshaanza kutukanana. You know that is a different thing. Mi platform yangu, long as you are respecting each other, me I don't have any problem. But saizi chicha mtu ingia hapa asemo chicha nini anze kutusi, and then he up that person, how will you feel as my guest? I have to protect you. Can I talk? But you didn't protect MC Chris wakati ameanza kumuita mwizi. MC Chris ameanza matusi, hata anajua atakwambia sana. Kwanza achi. Yes. Mimi situsingi watu na nijua. Ukweli ama uongo? Amemtusi na amekuja akapologize. Ukweli ama uongo? Ngoja kidogo achi. Uliza Atkim, uliza Magda, uliza Big Daddy, uliza Sakina, huyu Piuli na 2.5 people watching. Mimi situsingi watu. I don't entertain people bullying each other. I don't entertain people body shaming others.
I don't do that shit. Lakini amekuwa kinitusi kidogo juu umetukana. Amekuwa kinitusi. Ngoja kidogo. Amekuwa kinitusi na simujibu. Niko hapa mimi na yeye ananitusi ananiangusha. Should I keep quiet? She started it. Ameniita mbakaji. Mtu ambaye ananiita mbakaji na yeye ni Beatrice Muthoni ambaye tumekuwa tukisaidia. Kama mimi nimelala na Beatrice Muthoni na mtu mwingine, Beatrice Muthoni ako over 20 years. So mambo ya sex muachane nayo. Kama tuli have sex, tulichagua. Kama hatuku have sex, wewe ukitaka kukuliwa na mbuzi, ukitaka kukuliwa na mwiko, ukitaka kukuliwa na nyoka, ukitaka kukuliwa na malaya, ukitaka kukuliwa na koba mwiko. Anything that you want to feed yourself, we are not going to talk about sexuality. And sexuality comes whether you are straight or whether you are not straight. Iyo ni ujinga. Let us face the real things without bringing stupidity, in order, and disrespectful issues. Simple. Another thing, Ms. Chris, nataka kuuliza, hao watu wameweka emoji ya Ms. Chris ya red. Wako na makosa gani kuweka hivyo because watu wengi wamekuwa muted kwa hii platform. Sana. Wamemutiwa. Kindly, that's not right. So hii ndio sababu mwoni hizo emoji za MC Chris. Wengine wamepelekwa, wamewekwa mahali wanafaa kukaa. Host, unmute watu, wakuwe na freedom ya kuongea. MC uko unmute. Sawa, kidogo tu, wacha niambie, achi niweke big screen. Kidogo tu, I respect you mama. Oh, akirudi na kuweka. Na piuli. Ako chai. Wacha akitoka chai na kuweka big screen. Sawa. Nasema hivi. Mimi, unaona nyinyi watu wetu wa mko hapa. Chicha, Achi, Piwa, Atkim, Big Daddy, Manda. Ameenda wapi? Mmeboda. Wacha na yeye. Atapanda tu wananijua. Nataka kusema hivi categorically. Ngedhaiga ni rafiki yangu. Na amekuwa akichamba mtu anaitwa Diana Rose. Na wakati Githaiga akipanda kwangu akitaja Diana Rose, nimekuwa nikimdrop. Peter Kioi, mwenye anani gift saa hizi, ni rafiki yangu. Wakati anakuja anachamba Diana Rose, namdrop. Kwa sababu kila mtu uko na platform yake. But when I stand with my platform, it's a problem. Wakati Diana Rose anasema mimi ni mbakaji, nataka anitolee mtoto ambaye ako under 18, nishaibaka. That is so wrong. Na mimi naweza mrudisha Kenya asubuhi. Kuniita mbakaji. That's so stupid. We are discussing about girls in Lebanon. Girls in Lebanon wamekufia Lebanon. Girls in Lebanon wameachwa na wadosi wao. Right now, nikiamka asubuhi, napigiwa na girls in Lebanon ambao hawana mahali pa kwenda, wanakufia huko. Alafu wewe unakuja kuniambia ati niachane na hiyo story, nishughulike na maisha yangu. Kwani unafikiria tunafanana? Kama kuna dem ako Lebanon anakufa, uyo dem ni kama sistangu. Tuache ujinga bana. Uyo dem mwenye anakufia Lebanon kama natumanga kwa namba yangu. Hawatumangi kwa namba ya mtu yeyote. So kama uko na shida na mchango, ni lazima ukue umechanga. Kama ujai changa, usikuje kuniuliza maswali za ufala. Imagine tumejenga nyumba from the ground. Saizi nyumba imeisha leo. Tumetafuta vitu za nyumba zote zimeisha. Tumebakisha 10% ya vitu za nyumba. Alafu wewe unakuja kuniambia mimi ni mwizi. Uko na akili mzuri. Wewe unafikiria nilelewa kama wewe? Unafikiria kila mtu amelelewa kama mjinga kama wewe? Unafikiria kila mtu ni mwizi kama wewe takataka hii? We are not this. Tukinyamaza, it's enough with matusi. Tuendelee tu bila matusi. Yeah. And na mambo ya accountability. Nilikuwa nimetupo nje, siku hapa. So guys, sijui hata nimemiss nini, sijui mmesema nini. Wewe mwizi. Ah, ni mambo ya accountability tumesema. Hiyo au anauliza hiyo pesa ya Chris. Chris amedropiwa. Pia wakati tunauliza maswali kama hiyo,
pia wengine wakupatia account picks ya 1 million ilitumika namna gani? Magda, tukue hivi, tuwaje kuchifanya ni kama sisi tunajua kuliko wengine. Wakati mtu anauliza maswali ya msikilizaji alitumia pesa wapi, 1 million ilipeanwa, tunataka kujua pia ni lini watu walifika Kenya na ile pesa ikafikia ile foundation. Ala, mbona mnani drop kuna, guys? Kama mnafanya makosa gani? Na ongea tu mnani Chris, drop. Mnafanya usipeane point yako na matusi. What about that? Point. Uko na points poa poa. Usitukanane Chris. You're better off. Wewe si mse wa matusi Chris. Hata si mtu na situ si mtu. It does not look good on you. Wallahi Chris ni best yangu. Na matusi aki seriously is not a good look. Ebu Chris tulia kidogo. Peana tu kusaidia yako, peana kesi yako. Usitukanane. Si lazima point yako, si lazima ifike home bro kiweka matusi. Wewe ongea tu na umuulize 1 million pia atopewa accountability. Ala, nimesema hivi, whatever I do, host Puri, Magda, Chicha at Kim, Big Daddy and Chicha at Kim and 2.6 people who are watching here, I don't do things on anyone platform. Whatever I do it on my platform and people who trust, people who support me. Na kama kuna mtu ambaye ako na shida na hiyo, ni mtu ambaye ana support platform yangu, anafanyanga kila kitu kwa platform yangu. And hosts, Team MC Chris Red, Red Hearts, Team MC Chris, wacha niwaambie kitu moja. Host, hakuna mtu ambaye ashai ni support kwa platform yangu ashai kuwa na maswali. Na kama kuna mtu ambaye ashai kuwa na maswali, na kuomba tu host umpandishe hapa juu, aliniambia alifanya nini na sijaifanya kwa platform yangu. Lakini hakuna. The only people who hate, there are people who don't support me, people who think they can control everybody, people who think they can talk and they get satisfied, and people who think they are evil and everybody should be evil, and people who think we are born in same womb, and people who think we were born in same lineage. Na watu wengine ambao wanafikirianga kwa sababu wao ni wajinga tutakuwa wajinga, kwa sababu hawana roho ya utu hatuna roho ya utu. Watu ambao wanafikirianga kwa sababu wanaweza kula pesa ya watu, wanafikiria tunakula pesa ya watu. I'm telling you for free. Kama uko na evidence MC Chris ashaikula pesa ya mtu, panda hapa juu. Na host, I want you to do one favor before anyone speaks here. One favor tu. Favor moja tu. Will you allow me? Aha, continue. Nataka upandishe msichana nimesaidia anaitwa Njoki, nyumba imeisha leo. Pandishe hapa tu. Pole, na kuomba tu. Ako wapi? Okay, I will do that. Watu wamesema hapo Njoki tujui jina yake. Njoki ni mwenye nimekuwa nisaidia. Niko na swali, niko na swali please. Niko na swali. Oh, ndio huyo Njoki hapa nimemuona. Niko na swali. Muuliza maswali. Niko na swali, niko na swali. Muuliza maswali. We are not going to we are Aya, nataka kudini one power. Aki bre. Aha. Bre. Nauliza Akibri, niko mahali kuna network mbaya lakini inanisaidia. Niweza kucharaza. Sicharazi mtu. Nyinyi wengine wote ni mwaheshimu na nawapenda. Nataka mniambie Diana Rose amesaidia nani kwa hii platform? Mtu mmoja. Diana Rose ashaisaidia. Mulete Diana Rose leo si mutusi. Anijibu swali. Unisaidie usichinde ukizunguka. Anisaidia Magitaka. Okay. Hi, niaje achi. Niweke Njoki big screen. Uone nyumba yenye imeleta shida. Ndio huyo. Nataka 2.6 people to watch. Hiyo nyumba nimejenga from scratch na watu wangu. Msikia nimetaja watu wa mtu? Hebu aonyeshe ndani. Tumeka tiles. Nataka mletee chesoni hapa. Na mafundi bado wako kazi mkiongea. Hiyo nyumba nimejenga na account yangu. Njoki waongeleshe, waambie what we are doing. Saseni mkopoa. Saa hii ndio kazi yenye Chris anafanya. Yeah, and Chris, God bless you. Penye umatoa mam, God ya kubaliki haki. Hiyo ndio hawe yetu.
Chris ametoa mam barabara, amenitoa Lebanon. Yeah. Nidia, that's on a boss. Chris, you can shugulikia food, nini, hadi nikafika. Leo, how? No, in a kapoa, that's a beautiful house. Yon ni nyumba ya three bedroom. Okay, Chris, God bless you. Na tumejenga, for information, ndio Chesoni ajue, ule kijana wa Mombasa. Mm. Ajue vizuri ya kwamba tukujenga nyumba ya one bedroom, tumejenga nyumba ya three bedroom, tumefence, yeah. Tumejenga choo, tumejenga bafu, na tumejenga jikoni. Na hiyo pesa haikuchangwa kwa platform ya mtu yeyote. Sikizeni vizuri. Mm-hmm. Na hiyo pesa yote mwenye amekuwa accountable ni Njoki, sio mimi. Kama yeah. Mnataka kuuliza mtu mambo ya accountability muende muulize Njoki. Kwa sababu yeah. Wakati alikuja kwa platform yangu, wakati alikuwa na kufia Gulf, aliniambia hivi, usiambia mama yangu nimekufia Gulf. Mama yangu ni mwenda wazimu, anaishi kwa street. Chris, usiambia na tunawaonyesha. Kidogo tutulia. Usiambie mama yangu nimekufia Gulf. Enda tu umwambie nimekujengea mahali, msichana wako atarudi. From the scratch we have made this. And if this is what I have been to be crucified with, let me be. Na mimi ni nani? Hizi pesa ambazo tumechanga, Njoki nikamwambia hivi, wewe ni wewe utakuwa accountable. Tukitaka simiti unaniambia. Tukitaka hii unaniambia. Tukitaka mabati unaniambia. Mimi sijairudi kwa hiyo nyumba. From the first day sijairudi. Kwa nini? Nilikuwa nataka huyu msichana mwenye kwa Gav asikie uzuri ya kujijengea nyumba, asikie uzuri ya kukaa kwao. Ile dream yenye alikuwa anataka, mama yake amepewa mahali panaishi, watoke from one place to another. And for your information, for people who have been fighting me, wakisema hii nyumba si ya 300,000, nataka uende ukae chini uniambie nyumba ya 500,000 ni nyumba gani naweza kujengea 500,000, three bedroom, ikujengee choo, ikujengee bafu, na ikujengee kitu inaitwa kitchen, na ikujengee fence. Hakuna. So Archie, I don't want to clean my name because I'm not responsible to cleaning a fencing, to cleaning my name to anyone. Whatever have been happening, imekuwa ikihappen kwa platform yangu. Imekuwa ikihappen kwa platform yangu. Haijakuwa ikihappen kwa platform yoyote. Haijakuwa ikihappen kwa platform yoyote. Nice. Kwa platform yangu. Kwa kabisa imefika huko chini. Archie, host. Ya, nakusikia. Uliza Njoki maswali. Mm, uliza Njoki maswali. Okay. Nime mute. Okay. Personally, I don't have any question for Njoki because as we started this conversation, it wasn't even about Njoki and the people that you are helping. Sijui tulifikaje hapo. But aliniita mwizi wa mchango. Ndio mchango mmoja. Diana Rose aliniita mwizi. Nataka upandishe Diana Rose. Sikiza Achi. Kidogo tu. Pandisha Diana Rose. Hizo maswali zenye alikuwa anauliza akuje aulize hapa. Kazi yake si kukontrol watu. Please. Acha niongee nishukie mtu. Acha niongee Achibri dakika moja cha niseme hivi Chris. Thank you so much for being a humane person. Thank you so much for being a nice person. Usiwache kuwa nice person. Hii mchango yote ulifanyia kwa live yako. Ukitaka mwenye alichangisha kuja kuuliza accountability kwa live yako MC Chris. You are a nice person. Usiwache kuwa a nice person. The next house tunaenda kwa Moesha and I will be personally there. Tunaenda kujengea Moesha next and I will be personally there. Thank you for being a nice person. You are a very nice person and I know you on a personal level. Na usiwache kukua hivyo juu ya watu. Don't even explain yourself. You are even tired. Like no, hata unapasuka veins ku explainia watu hata why you're very important. Stop explaining a lot. You are a very nice person. Hii nyumba mtu amejengewa. A lot of people wangefanya hii kazi. Umeifanya peke yako. You are a nice person. Stop explaining. Wherever 20 next house, 20 the next project, we will be there to support you.
Thank you so much. Mungine apande. Thank you. Thank you, Mwiti. Thank you, Mwiti. So I'll just say this, MC, as I was saying before Mwiti aonge, you atawe unajua, it was not all about the house and everything. The conversation was it was so good until I don't know apindo mulipita na nyinyi wawili, but at first tulikuwa tu story ya Lebanon. Amekuwa kinitamwizi achi. Amekuwa kinitamwizi. Sasa ndio nilikuwa nataka achi ndio nilikuwa nataka umpandishe hapa juu aulize Njoki hizo maswali, kwa sababu mimi sijakuwa nikikontrol hizo pesa. Njoki ni yeye amekikontrol hizo pesa. Simple. Njoki, hebu tuonyeshe kitchen. Diana hayuko hapa, so we can MC, Diana is not here. We can no longer talk about her when she's not here. Not unless akwe comfortable and ready. She will ask that. Oh, Niriko, okay. Kwenye anaongea kutoa hata msumari moja, anaongea tu. Hata msumari moja, hata izisaidia umbo ikunie. Na mkona sima huko. No bad language here. No bad language. Aya, watu wenye mko kwa comment section, don't disrespect Diana here. Hakuna matusi kwa comment section, tutawa mute. Mnauliza. We Risa ni kome. So, JB, Big Daddy, are you sleeping ama uko hapa? And then your birthday. Yeah, hi JB. Any question? Mimi nimepanda hapa juu ndio mnione, napenda attention. Thank you. Big Daddy unalala na nani? JB kidogo apate attention. Kumaliza coins pia napenda. Coins na attention. Nimeona MC Chris na 13,000 kasema acha nipande. JB uliza maswali, wewe kama team accountability, maoni yako ni nini kwa hiyo? Nidawie coins ni hayo tu. Mimi vita ya nini accountability niliondokea mtu wangu. Staki pressure mi mdogo. Mi baby girl. Guy, aki JB. Unaona hiyo nyumba lakini JB, what do you think about Kenya Chris alifanya? Nyumba nayo iko poa. Chris, let me give you your flower. I don't know how much you collected, but I've seen the results. That is what I can say. 561. I have been hearing. Enye nikikosa kunini kuongea pia, kukuambia congrats, then itakuwa nimekosea. Nimekuwa nikisikia mchango ya Njeri, mara hii. Lakini leo hii nimeona nyumba, have heard the story. And I can only say that me, JB, sina nguvu ya kufanya mtu hivyo, even with a platform. Because ni kazi yenye ina need ulete akili pamoja na watu wengine wajenzi nini, it takes a lot. Hii si kama kufanyia mtu shopping, guys. Naweza nunulia mtu unga lakini siwezi jengea mtu hata nyumba ya kuku. I cannot coordinate. So apart from money, there is something we call coordination. This is 561. Oh, I think it's a nice house, honestly speaking. It is a nice house. It is good, and considering ile situation dem alikuwa. And out of that 561, we have collected furniture, we have collected TV, we have collected UFA, we have collected utensils, we have collected gas cooker, we have collected gas cylinder, we have collected curtains, we have collected duvet, we have collected TV, we have collected what else? We have collected what else? TV stand. We have collected TV fridge. Wow. This is what I have done in my platform. Like, no, I don't know if you have a plan. We have collected clothes. We have collected clothes. We have collected. We have collected shoes. Lakini kwa sababu we have collected tank. Okay. Yamaji. We have collected someone who is going to put steamer. Kwa hiyo nyumba yao. Kuna mtu anakuja kuweka maji kwa hiyo nyumba yao. Kuna mtu ambaye ametoka UK amenipigia leo anataka kuweka gate kwa hiyo nyumba yao. What else do you need from me? Okay, why do you keep on bullying? Si nipewa hata responsibility ya kuleta dustbin. Is it wrong to support someone? Is it wrong? Tuwacheni history, Chris, awa mwati ya kumsike. Kiza, kwani uko na damu ya wakisi, kwani unachemka haraka haraka?
nilikuwa nataka kukuambia now Mr. Collector, collect something uweke Njeri. Kitu kama unaweza kuweka biashara juu hapo mtaani. Njoki, Njoki, Njoki. Wacha asirudi hapa ati ametengenezewa nyumba, tena arudi kucollect pesa. Mr. Collector, are we together? Collect for him, for her story, what to do. Na wakisi wote tunakuanga na shida ya kizungu. Na shida ya kuchanganya wa Kikuyu hapo hivi ati Njoki Njeri. JB ni him. Hebu mnipee na mimi nipewe Ms. Chris. Unipee responsibility hata kama ni ya kuleta dustbin na kifagio, kwa hiyo I must mark my name there. Nileta dustbin na kifagio. Na Njoki kama ako single sasa anapata mwanaume. Yes. Kitu. Yes, lazima nipeleke kitu. Chris. Okay, let me say something. Roundy, mambo Roundy ni toy zero. Roundy merusha gift sale ameenda chai. Roundy ni toy zero. Hiyo gift ijaonekana. Kuonesha kipara ni toy zero. Aya, ngoja kidogo. Tuma tena ajarudi. Thank na guys, hiyo nini tukienda kufungua, mimi ndio nitakuwa kwa department ya food. Ajisimamie kwa sababu ya situation ya mamake. I know she's young. She's not supposed to take responsibility kama yenye amechukua, but at least akuwe na something so that asifikirie tena kutoka Kenya. Now, yani can I show you JB? Nyumba peke yake is not enough. Can I show you JB? Kuna mtu ambaye amejitolea na sikutaka kusema hivi. Kuna watu ambao nimeapproach watu watano personally, wanataka kuwekea huyu msichana kazi asiende Lebanon ama aende Saudi Arabia. Siku andaa kusema hiyo. And away from that. Kuna jamaa ambaye ako na kampuni iko Kiambu, amejitolea kuku 100. Amejitolea kuku 100, atazipeleka kwa kina Njoki, mama ya Njoki ambaye amekuwa mwenda wazimu, amekuwa kwa barabara, ajikinge akae na hizo kuku. Kwa hivyo ara sijui kwa nini nilikuwa nataka kukuambia umwekee biashara ya kuku juu ya kuangalia hiyo environment. JB, biashara ya kuku kwanza kuku za mayai. JB. Mm-hmm. Wewe wakati tulikuwa tunataka kukoniwa nilikuambia sichangi, lazima nione papers. Ni ukweli? You are the last person. You are the last person to judge me on this platform. Mkiwa na Diana Rose. And you know why? You are the as last was person. The first person to judge you. Wewe, you are the last person mukiwa na Diana Rose to judge my legitimate. No, and you are the last person who can judge him on this platform. And you know that. Junaelewa. And you know that. Without enmity, bringing humanity together. Yeah. Sasa, mutanikubalia tu host. Misi na shida na hii account. Na nimesema pole kwa kuita Diana Rose takataka. Juu amekuwa akiniita mwizi, mkora, malaya. Mpaka saizi aliniambia nililape Beatrice Bodhoni. Huyo mwenye ameniambia nililape ni mtu mzima. Nikitaka kukulana na yeye tunakulana. Si ni watu wazima. Nikitaka kukula JB, nikitaka kukula Diana Rose, nikitaka kukula Magda. Naweza kula, nikitaka kukula Pipe, nikitaka kukula Chupa. Unaweza nikula Chris. Mimi naweza kupiga viboko vibaya sana. Ameniita mbakaji. Allah. It is so wrong. We are not here to speak words. We are not here to entertain impunity and superiority. We are here to step out with the fact. Siku yenye nitakosea TikTokers, mkuje na facts na mniambie Chris hapo umetuangusha na nitasikiza. Siku yenye utakosea, everybody who's here, I will come up and I will let you know what? You did wrong and this is wrong. So that is what we are supposed to be talking about. But personally, kama venye nilisema kwa Buskan, kama kuna mtu ambaye nishaikosea pole. Kama hapa nimekosea mtu pole. Lakini, no one will stop me from blessing people on my platform.
It is my platform. Wengine wana have sex, wengine wanauza kinembe, wengine wanafanya business, wengine wana grow host, wengine wanachambana, wengine wanatusiana. Kila mtu akae na platform yake. Ukiona platform yangu haikusaidii, usikuje. Ukiona platform ya mtu mwingine haikusaidii, usiende. I will stay in my platform. Kwa sababu watu ambao wananipenda, they will stay there. Iyo pesa yote yenye mumesikia na vitu ambazo zimepeanwa, hakuna mtu wako kwa hii platform amepeana. Nyinyi wote isipokuwa sitataja, hakuna mtu amepeana, lakini mnataka kunisurubisha. Lakini wewe nakuambia Diana Rose, unikome. Wewe ukae US, mimi nikae Veka. Mambo ya kuniita mwizi, mambo ya kuniita sijui nini bila evidence. Kapunye, I respect you. You are my big sister. Don't call her. Truth be told, Chris, good job. Hapo kwa kazi umefanya kazi nzuri. Yeah, nini. Alafu mimi huambia mtu hivi kila siku. MC vile umeclaim you have been hearing Diana calling you names. Si hapa mara. Na nakwambia guys, ukiita hapa hivi Diana kapunye na wa mute. Hakuna kuita hapa Diana kapunye. Ungemtafuta. I know Diana ni mtu understanding na ni mtu sikiza. Lazima kuna mahali aliletewa na mtu chai. Kindly ni muteeni, ni blokieni watu wanasema sijui drop. MC kama unataka kurudi juu utataipa hapo chini, but hapa mimi ni usema hivi. I won't allow people to disrespect each other. That is how petty I am. Sawa. Ungemtafuta in future, unamtafuta, unamwambia 1 2 3 siku feel vizuri, and then you'll know this. Ndisha yeye ni mwambie Dana anaitwa nani.